napenda nitumie nafasi hii kuupongeza uongozi wa CTI kwa kuendelea kuandaa kwa ufanisi mkutano wa tuzo ya rais kwa viwanda vilivyofanya vizuri kwa miaka 15 mfululizo tangu shirikisho lilipoundwa Julai 1991. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninafahamu majukumu ya msingi ya CTI ya kutetea maslahi ya sekta ya viwanda na kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na wadau wa sekta hii. Majukumu haya ni muhimu sana katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano ambao ulizinduliwa mwezi wa sita mwaka huu, ambapo serikali inalenga kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu sambamba na mageuzi ya nne ya viwanda duniani. Napenda nisisitize hapa kwamba sekta ya viwanda inalo jukumu la kuhakikisha tunajipenyeza zaidi na zaidi katika soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki na lile la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na lengo la kitaifa ni kuhakikisha uuzaji wa bidhaa katika soko la EAC unaongezeka kufikia 15% ikilinganishwa na 7%, ambapo viwanda kusudiwa kuchangia 14% ikilinganishwa na 10.8% ya sasa. Na kwa upande wa SADC, lengo la kitaifa ni kuuza 30% ya soko lote ikilinganishwa na 14% ya sasa. Katika viashiria vya ushindani, sekta ya viwanda inatarajiwa kuipaisha nchi yetu katika nyanja ya ubunifu kwa kutumia fursa ya maendeleo ya teknolojia za kidijitali. Malengo tuliyojiwekea katika mpango wa maendeleo ni kufikia nchi ya 50 kati ya nchi 141 itakapofika mwaka 2025, ikilinganisha na nchi ya 123 kati ya nchi 141 katika kipindi cha sasa. Lakini vile vile viwanda vichangie katika kuongeza ujuzi, yani skills, kufikia lengo la kitaifa la kuwa nchi ya 60 kati ya nchi 141 ikilinganishwa na nchi ya 126 kati ya hizo 141 ilivyo sasa. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sekta ya viwanda ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuboresha maisha ya Watanzania. Na kama historia inavyoonyesha duniani kote, sekta ya viwanda ndiyo chimbuko la maendeleo ya haraka ya nchi mbalimbali na ni muhimili mkuu wa kutegemewa katika kuongeza thamani ya malighafi tulizonazo. Aidha, sekta hiyo ni muhimu kuhakikisha tunapata soko la uhakika la malighafi zinazopatikana nchini, kutoa ajira kwa wananchi, kuongeza mapato ya serikali pamoja na fedha za kigeni, na pia kuongeza na kuboresha sayansi na teknolojia. Sasa licha ya umuhimu huo mkubwa wa viwanda na mchango wa sekta hiyo hapa nchini, bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vyetu bado hazikidhi mahitaji ya wananchi na baadhi hazikidhi viwango vya soko. Bado tunaagiza bidhaa nyingi mno za viwandani kutoka nje. Kwa mfano, kwa mwaka 2020 pekee tumetumia takriban shilingi bilioni 200 kuagiza bidhaa za vitambaa, wakati pamba inazalishwa kwa wingi hapa nchini. Tumetumia shilingi bilioni 111 kuagiza bidhaa za sabuni. Tumetumia shilingi bilioni 93 kuagiza mafuta ghafi ya mawese. Mawese yanazalishwa hapa nchini. Tumetumia shilingi bilioni 33
kuagiza bia zinazotokana na Kimeru. Japo tunalima ngano, tunalima mahindi, tunalima shairi na kadhalika, lakini tumetumia bilioni 29 kuagiza chumvi, licha ya kuwa chumvi inazalishwa kwenye ukanda wetu wa bahari hata kule Uvinza. Tumetumia bilioni 26 na zaidi kuagiza tairi za gari. Shilingi bilioni 35 kuagiza baisikeli na vifaa vyake. Shilingi bilioni 10 kuagiza mabomba ya sindano, syringes. Shilingi bilioni 9.8 kuagiza biskuti. Bidhaa nyingine ni kama vile nati na washe, bilioni 32. Kufuli, bilioni 8. Pipi, bilioni 19. Taulo za kike, bilioni 18. Vifungashio vya boksi na chuma, bilioni 24. Naweza nikaendelea na kuendelea, orodha ni ndefu sana. Sasa maana ya mwenendo huu ni kwamba tunaendelea kuwatengenezea ajira nchi nyingine wakati sisi tunazihitaji. Lakini pia tunapunguza akiba yetu ya fedha za kigeni na kuchochea nakisi katika urari wa biashara. Sasa swali muhimu kwetu sote, sekta ya viwanda na sisi ndani ya serikali, na hususan CTI na Wizara ya Viwanda, hatuna budi tujibu swali: kitu gani kinatakiwa kifanyike kurekebisha hali hii? Mimi mwenyewe naamini kuwa kama nchi za mashariki ya mbali ziliweza kufanya mapinduzi makubwa ya viwanda katika kipindi kifupi, naamini kwa dhati Tanzania nasi tunaweza kufanya hivyo kama tutabaini fursa zilizopo katika mazingira ya sasa na kutatua changamoto zinazokwamisha ukuaji wa sekta ya viwanda nchini. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hotuba zilizosomwa hapa na hasa mwenyekiti wa CTI, umeeleza changamoto mbalimbali ambazo zinachangia kupunguza kasi ya ukuaji wa sekta ya viwanda nchini. Napenda niwahakikishie kuwa kwa upande wa serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kupunguza au kumaliza kabisa changamoto hizo. Kwa mfano, kupitia utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa mazingira ya biashara, blueprint, tumefuta zaidi ya kodi 100 na baadhi ya taasisi zimeunganishwa ili kuipunguzia sekta binafsi mzigo wa tozo. Lakini zipo changamoto nyingine chache ambazo zinatokana na nyinyi wenye viwanda wenyewe. Kwa mfano, udhaifu wa kutafuta masoko ya ndani na nje ya nchi unaosababisha bidhaa za Tanzania kutofahamika vizuri miongoni mwa Watanzania na watumiaji wengine nje ya nchi. Nimesikia zipo baadhi ya bidhaa zinazotengenezwa nchini ambazo zinapendwa sana nchi jirani, lakini hazitangazwi ya kutosha. Na hili naamini lipo ndani ya uwezo wenu kwanza kulichukulia hatua. Sisi kama serikali tupo tayari kushirikiana nanyi kupitia balozi zetu nje ya nchi tangaza na kutafuta masoko zaidi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maendeleo na ustawi wa sekta ya viwanda kwa kiasi kikubwa inategemea uwepo wa miundombinu ya uchumi ya uhakika, na hasa miundombinu ya usafiri na nishati. Serikali imeazimia kuondoa kero ya uhaba wa nishati ya umeme katika taifa letu kwa kuwekeza katika upatikanaji wa nishati ya gesi na umeme wa uhakika mijini na vijijini
kwa matumizi ya nyumbani na viwandani. Na kwa sasa tunatarajia kukamilisha ujenzi wa bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere ambalo linatarajiwa kuzalisha umeme wa megawati 2115 kwa mwaka. Umeme utakaopatikana kwa uhakika na wa bei nafuu zaidi, na hivyo kuzifanya bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu kuwa na bei za ushindani zaidi kimataifa. Aidha, serikali inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa ili kurahisisha na kuharakisha uchukuzi wa mizigo kwa gharama nafuu. Tumeendelea kujenga barabara na madaraja nchi nzima ili kuhakikisha kwamba maeneo yote ya nchi yetu yanafikika kwa urahisi kwa misimu yote ya mwaka. Tunaendelea kuboresha miundombinu ya bandari zetu na kuimarisha ufanisi wa utoaji mizigo bandarini. Tumejenga na kupanua uwanja wa ndege Dar es Salaam, na sasa ndege kubwa zaidi zinaweza kutua kurahisisha usafiri wa anga na biashara ya kimataifa. Tumenunua ndege na nyingine zinaingia ndani ya saa 24 zijazo. Tunaendelea kuboresha viwanja vingine vya ndege mikoani ili kuhakikisha sehemu mbalimbali za nchi zinafikika kwa urahisi. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na juhudi zote hizi, bado serikali hairidhishwi na kasi ndogo ya ukuaji wa sekta ya viwanda na mauzo yake nje ya nchi. Pamoja na nyongeza ambayo Mheshimiwa Waziri amesema, bado kama serikali, na kwa sababu tunataka kuifikisha nchi yetu kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha juu ndani ya muda mfupi inavyowezekana, haturidhiki na kasi ya ukuaji wa sekta ya viwanda. Sasa ninaitaka CTI na Wizara ya Viwanda na Biashara mfanye tafakuri ya kina, na Mama Samia na mimi msaidizi wake hatutaki majibu mepesi kuhusu changamoto hii. Kwa ni vema tujiulize na tutafute majibu ya kweli na ya kiuhalisia. Nitataka niulize maswali walau manne tu ili mtakaa huko mtusaidie. Ndugu yangu Makanza ameeleza changamoto kubwa nne na nimeziandika kwa umahiri, lakini mimi bado najiuliza maswali. Hivi kweli inatokana na kasi ndogo ya kutekeleza blueprint? Kama ndiyo, mbona baadhi ya bidhaa kama saruji, gypsum, ceramics, nondo na plastiki uzalishaji ni mzuri na wameweza pia kujipenyeza kwa kasi katika masoko ya nje? Huo tujiulize. Tunatakiwa tutekeleze blueprint kwa kiasi gani ili tuone badiliko kubwa zaidi katika uzalishaji kwenye viwanda vyetu. Nimesema hapa juu ya utabirifu wa sera. Je, unachangia kwa kiasi gani kwenye tatizo hili? Lakini la pili, je, kasi ndogo ya uzalishaji wa bidhaa viwandani na hususan sukari, mafuta ya kula na kadhalika inatokana na uzalishaji mdogo wa malighafi viwandani na hususan zile zinazotokana na kilimo? Lazima tujibu maswali haya. Lakini la tatu, je, bidhaa za viwanda vyetu zinashindwa kushindana na bidhaa kutoka nje kwa sababu ya gharama kubwa za uzalishaji, kwa kuwa na gharama kubwa za nishati na miundombinu mingine? Au swali la nne, je, ni tatizo la ukosefu wa teknolojia au mitaji? Na kwa mabenki yaliyopo na taasisi zetu za fedha, hivi ni ngapi zinafuata kweli kweli kila mwaka kuiga mfano mzuri wa CRDB
kuwawezesha mikopo na mitaji sekta yetu ya viwanda na iwe kwa gharama nafuu. Na mimi naamini zipo pia sababu nyingine nyingi. Kwa mimi ninachowaomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, CTI, kwa pamoja mkae mfanye tafakuri ya kina tunachotaka kuona, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amedhamiria kweli kweli. Changamoto hizi ambazo tunazisikia tuzifanyie kazi, tufike mahali tuone kwamba sekta yetu inakuwa kwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia ni vema niseme na nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, tupende na kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nyumbani badala ya kuendelea kuabudu bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje. Tupenda kununua bidhaa za nje, kuna madhara makubwa kwenye ukuaji wa viwanda vyetu, kwa kuwa inasaidia viwanda vya nje ndio viendelee kukua na pia kuhamasisha ajira kutoka nchini kwetu kwenda huko nchi za wenzetu. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wazalishaji bora wa viwanda kwa mwaka 2020. Na ninafahamu kuwa shauku kubwa ya watu wengi hapa ni kutaka kujua washindi wa tuzo ya mzalishaji bora viwandani kwa mwaka jana. Na kwa sababu hiyo sipendi kuendelea kuwachosha kwa hotuba ndefu. Lakini kabla ya zoezi la utoaji tuzo alijaanza, napenda kulishukuru na kulipongeza Shirikisho la Viwanda Tanzania kwa kuanzisha mashindano haya ya tuzo ya rais kwa wazalishaji bora viwandani. Mashindano ya namna hii yanatumika katika kukuza sekta ya viwanda na kuongeza ushindani wa bidhaa viwandani katika soko la ndani na nje ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuwapongeza washiriki wote wa shindano hilo kwa mwaka 2020, na hasa wale ambao mmeshinda tuzo mbalimbali. Napenda kuwatia moyo washiriki ambao hawatafanikiwa kuwa washindi kwa mwaka 2020, msikate tamaa, mjaribu tena mwakani. Nimefahamishwa kuwa katika kufanikisha hafla hii yapo makampuni na washirika wa maendeleo waliodhamini na kuchangia gharama mbalimbali. Napenda nikushukuru uongozi wa benki ya CRDB kwa kuwa mdhamini mkuu wa hafla hii. Nimefurahi sana kuona benki yetu maarufu ikidhamini shughuli hii muhimu. Lakini vile vile nawapongeza kwa dhati washirika wa maendeleo, GIZ, Business Council for Development, kwa ufadhili wao katika kufanikisha hafla hii. Wadhamini wengine ambao ni Tanga Cement Public Limited, Alaf Limited, TRA, Motisan Group na Serena Hotel, nawapongeza sana kwa kudhamini hafla hii kwa hali na mali. Nichukue fursa hii kuwapongeza wengine wote waliochangia katika kukamilisha shughuli ya leo. Ninawapongeza pia washiriki wote kwa kuonesha bidhaa zao hivi leo. Mheshimiwa Waziri, viongozi wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nadhani nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza wamiliki wa viwanda kote nchini kwa ushirikiano na michango yao ya aina mbalimbali inayolenga kusaidia taifa letu katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Ninapongeza hatua mlizochukua kama vile za kuanza kutengeneza au kuongeza uzalishaji wa barakoa, vifaa tiba na vitakasa mikono. Hatua hizo kwa kiasi kikubwa zimesaidia kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi. Aidha, kama mnavyofahamu, serikali imechukua hatua zaidi ya kupambana na ugonjwa huu
kwa kuingiza chanjo ya uviko 19. Mwitikio wa chanjo hiyo ni mzuri. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuliomba shirikisho la wenye viwanda kuendelea kutoa elimu na hamasa kwa wanachama wenu ambao ni zaidi ya 400 na wafanyakazi wa viwanda zaidi ya 6,000 ambao wako kwenye mtandao wenu, ili waendelee kujitokeza kupata chanjo na kuimarisha afya zao na hatimaye kuzidisha uzalishaji na utendaji kazi viwandani. Sasa sisi sote tunajua mahitaji ya chanjo ya uviko 19 ni makubwa duniani kuliko uzalishaji. Naomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha wenye viwanda vyetu vya ndani kuongeza ubunifu ili navyo viweze kuzalisha chanjo angalau kwa ubia na mashirika yanayozalisha chanjo hizo huko duniani. Majirani zetu wameshaanza kuwekeza katika eneo hilo, basi na shauri CTI tuchangamkie fursa kama hizo, tusiachwe nyuma. Hamasisheni pia wafanyakazi wote wakubali kuchanjwa. Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa CTI, viongozi na wanachama wote wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natumaini CTI mtaendelea kumwalika Mheshimiwa Rais katika hafla kama hii mwakani. Wakifurahia kunituma tena, mimi sitasita, nitakuja.